تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيها قبل سجند تشون kuna mtu alikuja kwa ajili ya uchumba. Baada ya kwenda chuoni nikawa na ujasiri. Nikasema hapa kwa umri huu ninaweza nikajitegemea. Nikafanya kazi, nikawa najimudu mimi kama mimi. Nilipokuwa chuoni sasa nikamwambia unaweza kuoa mtu mwingine sio mpaka awe mimi. Nilimaliza shule mwaka 2018 kidato cha 4. Baada ya hapo sikufaulu kuendelea na kidato cha 5. Changamoto kubwa ilikuwa ni mahitaji yangu mimi mwenyewe ya kujikimu hasa ya ndani. Kwa nashinda sana kumwambia baba. Matumizi yalikuwa yananibana zaidi kutokana na kipato mimi nilicho nacho ni kidogo mno. Kilikuwa hakikizi mahitaji ya kifamilia. Ajara kilichonifanya nimuingize ni pale baada ya kutembelea hiyo kaya. Kulingana na hali halisi ilivyokuwa inajionyesha kwamba huyo mtoto kwanza alikuwa ni mtoto ambaye yuko kwenye mazingira hatarishi. Na baada ya hapo wakapelekwa kwenye vyuo husika. Tulipokea vizuri na huko tunaendelea kujifunza. Sasa kwa upande wa walimu walikuwa wanatusaidia sana wakati wa masomo. Tukahitimu kabisa tukarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani tukaitwa tena umuuliza kwenda kuchukua vifaa. Sasa unachukua vifaa kulingana na fani uliyoisomea. Na mimi nikaenda nikachukua vifaa vyangu sasa nafanya umeme. Nikaamua kumtafuta fundi mzoefu ambaye amezoeleka kabisa kufunga waya lingi. Nikamwambia niwe naenda naye ili anipe ujuzi zaidi baada ya kutoka chuoni na anipe ujasiri sasa kwenda kufunga nyumba. Ndio nikawa naenda naye. Akaa kama vile ameniajiri. Nikawa natunza akiba. Nikaona hapa naweza nikafungua cha kwangu. Nikaamua kuhama pale. Nikaenda kufungua biashara yangu sasa. Kwa atakaye nihitaji atanikuta hapa. Hapo kwenye biashara yangu nianza kama genge, nauza dagaa, nyanya, mafuta. Baadaye nikaongezea sabuni, juisi, daftari, kalamu na matumizi tu madogo madogo ya ndani. Kwa najivunia sana kwa hilo. Alafu kwa siku kama nipo pale kibandani kwangu, hata buku naweza nikatoka nayo, lakini kama una ajira yoyote, hata 50 utaomba. Kazi zinatofautiana. Unaweza kaenda kufanya mwenyewe, mtu akakuita kwa ajili ya kurekebisha taa moja tu au akakuita kwa ajili ya kumfungia main switch au akakuita kwa ajili ya kufunga wiring nyumba nzima. Kama ni nyumba kubwa hata 50 unaweza kutoka nayo. Kwa sasa ninajivunia kwa sababu hatua ninayoielekea aisee, ninamshukuru Mungu niko safi angalau. Na mimi naamini kwamba hata ikitokea bahati mbaya ama nzuri nikafwa, na imani kwamba hata ndugu zake anaweza akawalea. Kama wadogo zangu sasa nilikuwa nawasaidia kama kununua madaftari ya shule, kalamu, begi, hata viatu namnunulia anaenda shuleni. Kwa mzazi nampunguzia mzigo. Yaani mpaka sasa hivi jamii kwa mfano kama Ajara hapa imeshashawishika zaidi. Mpaka wanatuuliza kusema kwamba na sisi waingizwe kwenye mradi huu. Bado wamependa sana zaidi. Mimi jambo la kwanza ninaweza kulishukuru hili shirika kwa sababu nimefaidika nalo mimi kutokana na kipato ninachokipata. Kihalali singekuwa naye kwa muda huu. Inawezekana hata angebeba mimba. Kama sio mradi wa Kizazi Kipya, sasa hivi ningekuwa nimeshaolewa. Kwa kila kitu ningekuwa namtegemea mwanangu. Lakini kwa sababu Kizazi Kipya kilituangalia sisi na mimi nikiwemo, sasa hivi najitegemea mwenyewe. Sio mpaka eti kupata maisha mazuri utayapata kwa mwanaume. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajijengea maisha mazuri ukawa nayo na ya uhakika.